Kama unajiuliza ni kamera gani ununue kwa ajili ya kutengeneza content, na ni moja kati ya swali ambao unaulizwa mara nyingi sana na wanafunzi wangu, basi leo naenda kulijibu, na baada ya video hii utajua ni kamera gani ambayo unatakiwa ununue kwa ajili ya kutengeneza content zako. Naitwa Joel Kadaga, mimi ni content creator. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na uje kujifunza masuala yote yanayohusiana na graphic design pamoja na video content creation. Kwanza kabisa mimi nitahitaji uweze kujiuliza swali la kwamba unataka kutengeneza content za aina gani? Unataka kushoot video au unataka kupiga picha? Yes, umeamua kwamba unataka kutengeneza video. Ni video za aina gani unatengeneza? Ni vlog, ni YouTube content, ni high commercial paying, ni music video, na ni aina gani ya content ambayo wewe unataka kuifanya? Swali hilo litakuongoza na itakuwa rahisi zaidi wewe kujua ni aina gani ya kamera unataka kuinunua. Kwa mfano, kama unataka kununua kamera ambayo utakuwa na uwezo wa kushoot video pamoja na kupiga picha, Canon wana kamera ambayo zinaitwa R series, Canon EOS R. Kuna R5, kuna R6, kuna R plane na aina nyingine nyingi. Ni kamera nzuri ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kushoot pamoja na kupiga picha. So unaweza kufanya hivyo kwa brand zingine kwa kuweza compare ni nini ambacho unataka kufanya na utatumia vipi kamera ambayo unainunua. Jambo la pili la kuzingatia ni features au sifa za kamera husika, ambao kitaalamu tunaita camera specification. Yes, na hapa utaangalia vitu kama, kwanza kabisa ni camera resolution. Kamera hiyo ambayo unanunua ina uwezo wa kushuti resolution ya ngapi? Kwa mfano, kamera nyingi kwa sasa zina uwezo wa kushuti 4K, which ndo industry standard kwa sasa na watu wengi wanapenda kuitumia. Although bado watu wengi wana consume content ambazo ni 1080 kwa maana resolution ya 1920 kwa 1080. Kwa hiyo basi, weka priority yako ya kwanza kununua kamera ambayo ina uwezo wa kushoot 4K kwa ajili ya high commercial end na pamoja na content zingine ambazo ni za mainstream, music video na kadhalika. Lakini kama unatengeneza content za social media na aina nyingine za content ambazo uhitaji wake bado ni mdogo wa kutumia 4K, basi unaweza kuchagua kamera ambayo hata kama ina uwezo wa kushoot 1080 bado ni resolution ambayo ina favor zaidi na watu wengi wana preview. Mfano mzuri, hata content za YouTube. Ni mara ngapi wewe umekuwa ukiingia YouTube na kustream 4K? Watu wengi bado wana stream kwenye 720, wengi ambao wanataka quality nzuri wanaishia kwenye 1080. Kwa hiyo unaweza kuchagua resolution kwa kuzingatia vitu hivyo kadhaa. Jambo lingine kwenye swala la specification ni swala zima la frame rate. Yes, frame rate inamaanisha kwamba ni idadi ya picha katika sekunde moja ya video. Industry standard frame rate kwa ajili ya kupata cinematic video ni 24 au 24 frame per second. Lakini kama unataka kushoot video zako ili upate slow motion, basi hakikisha kamera yako ina uwezo wa kushoot katika 60 frame per second au 120 fps. So utaangalia ni aina gani ya content unatengeneza. Ni head to camera kama hii, ni content ya kawaida ya mahubiri ambayo haihitaji slow motion, basi ukipata kamera ambayo ina uwezo wa kushoot 24 au 25 frame per second au 30 frame per second, it's good. Lakini kama utashoot content yoyote, labda ni music video, documentary au aina nyingine sports na aina nyingine ya content ambayo utataka ufanye slow motion, basi hakikisha kamera yako ina uwezo wa kushoot katika frame rate ya 60, 120 na kuendelea kwa kadri wewe ambavyo utaweza. Yes. Kitu kingine ni sensor size kwenye swala la specification. Yes, sensor size ndio inadetermine quality na ubora wa video ambayo inakuwa produced na kamera. Kamera ambayo ni full frame sensor inakuwa powerful katika low light, inakuwa na high dynamic range, lakini pia inakuwa vizuri katika swala zima la focal length. Kwa hiyo unaponunua kamera kwa ajili ya content mbalimbali za kutengeneza, jiulize, ushajua kwamba nataka kutengeneza content za aina gani? Unataka kutengeneza high end commercials, unataka kutengeneza matangazo makubwa ya makampuni makubwa ambao wanalipa vizuri, basi hakikisha unanunua full frame camera kwa ajili ya kutengeneza content hizo. Lakini kama ni content za kawaida, content ambazo wana consume watu ambao maybe they are not paying a lot, lakini bado pia na wewe mwenyewe unajaribu kuangalia point nyingine ambayo tutaenda kuizungumzia kwenye hatua inayofuata, basi angalia kamera ambayo hata kama ni micro four sensor camera au ni
crop sensor aina yoyote ile, bado unaweza ukapata video ambazo zina ubora ule ule. Kitu kingine cha muhimu cha tatu ni swala la budget. Yes, angalia budget yako wewe ni kiasi gani unaweza kumudu kununua kamera. Na hapa nitatenga katika hatua tatu, kwa maana ya budget za aina tatu. Kwa kuzingatia bei na masoko ya dunia nitazungumza hivyo, kwa sababu hakuna bei specific ya kamera fulani. Lakini kama wewe unataka kutengeneza content za vlog, content za YouTube na commercials ambazo za small business, basi kamera ambayo inaweza kuipata kwa bei hiyo iwe ni kamera ambayo kuanzia $500 mpaka $1000 unaweza kupata kamera nzuri kwa ajili ya kutengeneza content za hivyo. Ina range kulingana na soko na wapi umenunua, lakini hiyo ni average au sehemu ambayo ina range kuweza kupata kamera kwa ajili ya aina hizo za content, kwa maana wewe ni starter au unaanza. Lakini kama wewe unataka kutengeneza content ambazo ni commercials lakini katika medium business, music video katika medium business, commercials, wedding na aina nyingine za content katika medium size, basi ukianzia $3000 mpaka $5000, kwa maana $2000 mpaka $5000 unaweza kupata kamera nzuri ambayo ikakufaa kwa ajili ya matumizi hayo. Utajaribu kutafuta ni soko lipi unanunua ili uweze kupata kamera ambayo ina fit. Lakini aina ya tatu au budget ya tatu ambayo unaweza kuizingatia ni high paying client, kwa maana unahitaji kamera ambayo watu wanalipa pesa vizuri, ni music video za pesa nyingi, ni commercials za pesa nyingi. Basi kuanzia $6000 na kuendelea $10000, $15000, basi hizo ndo kamera ambazo inabidi uzifikirie kwa upande wa budget. So uwezangu na mimi wengi tuko katika budget aidha kuanzia $500 mpaka $2000 au wengi kuanzia $3000 mpaka $5000. Na by the way, hapa kwenye hii eneo kuna kamera nyingi sana ambazo unaweza kununua. Kwa unaweza kaangalia preferences zako na aina gani ya kamera ambayo unataka, then ukajaribu kufanya uchunguzi wako ukaweza kupata na kujua ni kamera ipi utaweza kununua. Jambo la 4 la kuzingatia ni manufacturer family ya hiyo kamera. Yes, kuna brand nyingi sana za kamera maarufu duniani. Canon, Nikon, Red, Sony, Lumix and so many more. So ziko nyingi sana. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni kamera gani, brand gani ambayo mimi niko comfortable kulingana na ninachofanya. Kwa mfano mimi nafanya video na prefer zaidi Canon, na prefer zaidi maybe Sony. Hivyo vyote vinakuja kutokana na kwamba unapoangalia manufacturer family fulani unaangalia kwamba kwa mfano nikihitaji accessories fulani inapatikana kirahisi. Kwa mfano kamera kama Canon, Sony, Nikon, accessories zake ni rahisi kupatikana. Unaweza kupata battery kirahisi, unaweza kupata grip kirahisi, unaweza kupata charger kirahisi, unaweza kupata lenzi na vitu vingine ambavyo viko related na kamera hiyo. Lakini kuna baadhi ya kamera kulingana na nature ya maeneo yetu ni ngumu kupata accessories zake, kwa mfano lens na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba utapata changamoto pale ambapo una interact na content creator wengine. Kwa mfano umenunua Lumix, umepata na lens yake, ikitokea umepata changamoto uko kwenye event unahitaji kulenti au kupata lens fulani na kuwa challenge. Although kadri muda unavyoenda inakuwa sio excuse tena, kwa sababu watu kidogo wanaanza kuleta hivyo vitu, lakini kwa kiasi kikubwa lazima uwe makini na aina gani ya kamera unanunua kwa kuzingatia manufacturer familia yake ikoje na inaweza kukupa changamoto zipi pale ambapo utaanza kuitumia au kuingia nayo sokoni. Jambo la 5 la kuangalia pale unaponunua kamera ni muonekano au features ambazo ziko ndani ya hiyo kamera. Of course kuna vitu vingi ambavyo nitakuangalia kwamba kwa mfano mimi natengeneza content na jishuti mwenyewe, itakuwa bora zaidi nipate kamera ambayo inaweza kuwa na flip screen. Naweza nikageuza screen, kwa mfano hii kamera hapa naweza nikageuza screen nikajiona mimi mwenyewe ninapojishuti, kitu ambacho kinaweza kurahisishia na kusave a lot of time na wewe mwenyewe ukaweza kuwa comfortable unapotengeneza content zako. Na ziko kamera nyingi kwa sasa ambazo zina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kwa mfano kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba kamera hii ina auto focus. Kamera nyingi kwa sasa zina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kama unafanya vlog, unafanya content ambazo unajishuti mwenyewe, unaweza ukatega kamera ukaweka auto focus, kamera yenyewe ikakufocus na ukapata picha ambayo haina blur, safi kabisa na wakaweza kuenjoy. So vitu vingine kama battery life, kamera hii battery yake linakaa muda mrefu kiasi gani ninaposhuti, na sifa zingine nyingi ambazo ni mapendeleo binafsi, kwamba settings zake ni rahisi kiasi gani kunavigate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na vitu vingine vingi kama hivyo. So
Hivyo ni vitu vitano ambavyo ni muhimu kuzingatia pale ambapo unataka kununua kamera yoyote ile kwa ajili ya kutengeneza content, iwe ni picha au video. Zingatia hizo sifa, zitakusaidia sana kuweza kuamua ni kamera gani ununue bila kujali au kubabaishwa na kwamba nunua kamera kampuni fulani bila kuzingatia wewe unahitaji kufanya nini. Itakusaidia sana kuweza kufanya maamuzi sahihi na kuwa bora na kwenye kile unachokifanya na kuwa comfortable na kifaa ambacho utakipata. By the way, haitakuwa na maana yoyote ile wewe kuwa na kamera au vifaa vizuri kwa ajili ya kutengeneza content za video ikiwa hujui kuvitumia. So Joel Media tunayo program ambayo tunaweza kukusimamia na kukufundisha kuweza kutengeneza content mbalimbali za video. Yes, inaitwa Ultimate Filmmaking. Tunayo course ambayo tunaweza kukufundisha wewe namna ya kuseti kamera yako, namna ya kuchagua lens na namna gani lens inafanya kazi, namna ya kufanya editing ya video zako, lighting, composition, audio and all stuff ambazo zinakuwa related na video content creation. Mpaka field tunaenda kuonyesha namna gani ya kushoot interview, namna gani ya kutengeneza content fulani za maudhui ya TV, namna gani ya kutengeneza video za YouTube, mic gani utumie, namna gani unavyoweza kuweka composition ya mtu and all stuff. Naamini unaweza ukanufaika zaidi na mafunzo hayo. Kwenye description hapo nimekuwekea link ambayo unaweza kubonyeza ili uweze kujisajili na kutuambia kama uko tayari kuweza kushikwa mkono na sisi tuweze kukufundisha namna ya kutengeneza content za video.